Nakukaribisha tena mtazamaji, ndugu mpenzi, katika sabato ya leo. Kwa majina ni Jona Waitage, nakukaribisha katika Facebook Live Sermon, na kabla ya neno tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru sabato hii njema. Tuendapo kusikia neno lako, tujue ya kwamba sisi ni watu wa maana, enenda kuwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno la leo tunalipata kwa kichwa, wewe ni mtu wa maana sana. Neno letu tutalipata katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, na ni aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho, sana sana aya ya 17. Na katika aya hii tutagundua ya kwamba katika kuzaa kwa Yesu, neno mstari wa 17 linasema hivi: katika vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Hizo vizazi vyote utagundua ni vizazi 42. Katika vizazi hivi vyote 42 wametajwa wanaume baada ya mwanaume mwingine. Lakini katika wanaume hawa nitakujulisha ya kwamba wametajwa wanawake tano, ambao huenda ukadhani ya kwamba kwa nini waliweza kuwekwa katika Biblia. Ingekuwa ni kama mimi ama kwa wewe, tungelisema ya kwamba ningeliulizwa wanawake hawa angewe katika orodha ya kizazi cha Yesu Kristo. Katika vizazi hivyo 42 ambavyo vimegawanywa katika vizazi 14, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, wanawake wasio na historia nzuri, wasio na sifa nzuri, wamewekwa ndani ya kuwa ndio wamemzaa Masihi ama ukoo wa Masihi Yesu Kristo. Ili nawe ujue ya kwamba ijapokuwa wewe ni mtu ambaye unaonekana si wa maana, ijapokuwa wewe ni mtu ambaye unadhaniwa ya kwamba haustahili, ujue siku hii ya leo ya kwamba wewe wastahili 100%. Hebu tuende moja kwa moja. Inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, ukianza na aya ya kwanza, inasema hivi: kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Mstari wa pili: Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Historia inaendelea hivyo, vizazi baada ya vizazi, wanaume baada ya wanaume wanaotajwa tena katika kizazi cha Yuda, kizazi ambacho ni kizazi cha wanaume tupu walio na sifa nzuri, walio na sehemu nzuri katika Biblia. Lakini tutaanza kwenda tugandapue hawa wamama wametajwa katika ukoo wa watu 42, wanatufundisha nini siku hii ya leo. Twende kwa mwanamke wa kwanza. Unaposoma Mathayo sura ya kwanza aya ya 3 inasema hivi: Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Tamari huyu ni nani? Kwa nini tuweze kusikiza wakizaliwa wanaume wanatajwa? Peresi akamzaa, okay, Yuda akamzaa Peresi, Peresi na Zera kwa Tamari. Tamari huyu ni nani? Moja kwa moja itatupeleka mpaka kitabu cha Mwanzo sura yake ya 38. Tamari huyu ni nani? Unapogundua ya kwamba Tamari ni nani, utaenda mpaka kabila la Yuda. Kuna mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Yuda, ambaye alimuoa mwanamke anaitwa Shua. Baada ya kumuoa mwanamke huyu anayeitwa Shua, akapata wanaume watatu. Kwa jina, wa kwanza anaitwa Er, wa pili anaitwa Onan, na wa tatu anaitwa Shela. Baada ya mwanaume huyu wa kwanza ambaye anaitwa Er, akawa mtu mzima, akaoa mwanamke jina lake Tamari. Baada ya mwanamke huyu kuolewa, kabla hata hajazaa, kwa sababu huyu mwanaume anaitwa El alikuwa mbaya machoni pa Bwana, Bwana akamuua. Ikabidi sasa kijana wa pili anaitwa Onan akaambiwa na baba yake, mtoe mke huyu uoe, kisha mzao wa kwanza umzalie ni ndugu wa ndugu yako. Na kwa sababu huyu Onan alikuwa pia ni mtu mfadhili, mtu ambaye alikuwa anajaribu kuwa ni mtu mbaya, akasema ya kwamba sitamzalia ndugu yangu mtoto. Ikawa katika ile hali ya kutaka kuzalisha huyu mwanamke, wakati wa tendo ile akalimwaga nje, ikawa ni mbaya sana. Mungu akamua Onani kwa sababu alikataa kumzalia ndugu yake.
babake ambaye ni Yuda, babake huyu, wanaume hawa ambao wameaga dunia, Er na Onan, akasema ya kwamba kijana wangu Shela akimwolewa bado ni kijana mdogo. Akaambia sasa Tamari, nenda kwenu, enda ukae, huyo kijana mdogo akikuwa mkubwa nitakuita ukuje akuoe, maana baba aliogopa kijana kufa. Kwa hivyo Tamari akarudi kwao, baba akakaa, mtoto akakuwa mkubwa, akamwoza binti mwingine. Msichana huyo aliposikia kwamba babake amemwoza kijana ambaye alikuwa anamtarajia kuwa mchumba wake, amemwoza mwingine, akakaa akijua kwamba baba anapokuja kunyonya manyoya ya kondoo pale, nitaketi nijifanye kahaba. Akavaa nguo nguo ndefu. Kahaba wa zamani walikuwa wanavaa nguo ndefu, si kama wasaizi wanavaa nguo fupi, inaitwa maliza haraka. Walikuwa wanavaa nguo ndefu, yule mama akavaa nguo ndefu kwa jina Tamari, akajifanya kahaba, akafunika uso. Mzee huyu Yuda alipokuwa akikuja kunyoa manyoya pamoja na rafiki yake mmoja, akakuta mzee, akakuta msichana mmoja kahaba, akaingia kwake akalala naye. Lakini msichana akamwambia, nataka unihakikishie ya kwamba utanilipa. Akamwambia, nitakupa mwana mbuzi. Akanipa, akamwambia, nipe kitu kitakachoonyesha ya kwamba utanilipa kweli, nipe rehani, nipe a token. Akampa pete katika mkono wake ambayo ilikuwa ni signet ya muhuri wake wa jina lake Yuda, na akampa fimbo yake. Mwanamke yule akaondoka. Baada ya kule kunyoa kondoo na baada ya ile sherehe, basi Yuda akatuma rafiki yake, akamwambia, nenda ukakute yule kahaba katika ile mahali. Baada ya kumkuta yule kahaba, mpatie huyu mwanambuzi kwa sababu tulikuwa tumeagana. Yule mtu akaenda akamkosa. Nasoma pamoja naye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 38. Unaposoma aya ya 6 mpaka 9 unapata kisa hiki. 38 aya ya 6. Yuda akamwona, akamwoza mke Eri, akamzaliwa wa kwanza, na jina lake huyo mke ni Tamari. Unapoendelea mpaka mstari wa 9 ndio unapata visa vyenyewe vizuri kabisa. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa ndugu yake, akamwaga chini asimpe ndugu yake uzao. Unaona? Ni kisa ambacho kinaendelea sana. Unapomalizia mstari wa 38, sura ya 38 hiyo, utagundua kwamba baada ya Yuda kutaka kumpelekea zawadi, akakuta hakuna kahaba. Akaulizia, akaambiwa katika maeneo haya hakuna kahaba hata mmoja. Basi baada ya muda mrefu akaambiwa Yuda ya kwamba yule mtoto wa mke wako mkaza mwana yuna mimba, huyu mjamzito nje ya ndoa. Akasema lazima huyo mwanamke apigwe mawe, Tamari apigwe mawe. Tamari alipofikia kutaka kupigwa mawe akasema, okay, kabla sijapigwa mawe ninataka kutusema baba ya mwenye mimba. Akasema, fimbo hii nilionayo mkononi, atakayetambua, mkitambua ni ya mwenye kuniweka mimba, na muhuri huu ambayo ninayo ni ya mwenye mimba. Yuda alipoangalia akagundua kwamba pete ile ni yake na fimbo ile ni yake, akasema, binti yangu, hakuna kuuawa, mimi ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye haki. Binti huyo huyo alipozaa mtoto ambaye unasikia katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 3, Yuda akamzaa Peresi kwa Zera na Zera kwa Tamari. Kwa hivyo Tamari huyu ni mtoto wa Yuda. Unashangaa, anazaa mtoto anakuja kuwa ukoo wa Yesu Kristo. Mwanamke ambaye amelala na baba yake, inakuwa ni jambo ngumu sana. Kabla hujaanza kufikiria kwamba mbona ni jambo ngumu hivyo, twende kwa mtu wa pili katika mstari wa 5. Inasema hivi, Salmoni, ama ningesoma mstari wa 4, wa 3 nimalize mpaka 5 ndio upate kabisa kisa chenyewe. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nahashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Shika vizuri, kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese.
Katika mstari wa tano nitaongea juu ya wanawake wawili. Huenda nisirejelee katika aya yenyewe, lakini nitakupa aya hiyo. Naongea juu ya wanawake wawili. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. So nitaongea juu ya Rahab. Ya pili, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth. Rahab ni nani? Ruth ni nani? Wacha nianze kwa kuongea juu ya huyu wa kwanza anayeitwa Rahab. Rahab, unaposoma katika kitabu cha Joshua sura yake ya pili, utagundua ya kwamba baada ya Yoshua kuvuka mto wa Yordani wakafika Kanani, ikabidi wakamiliki nchi ya Kanani yote, na ikabidi kwamba waende wavamie mji mmoja unaoitwa Yeriko. Walipoenda kuvamia, wakatuma wapelelezi wawili. Wale wapelelezi walipofika katika nchi, wakapeleleza mwanamke mmoja kahaba, kahaba kabisa, anayejulikana katika mji ule, jina lake Rahabu. Akawakaribisha wale wapelelezi akijua ni wapelelezi wa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Na walipojua kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa vita na hashindi, wakasema ya kwamba walishamsikia vile Bashan, Ogu mfalme wa Bashani, na Sihoni mfalme wa Amori walivyoangamiza na Waisraeli, wakaogopa sana. Rahabu akawakaribisha watu wa mji wa Yeriko pamoja na mfalme wa Yeriko. Aliposema ya kwamba wapi hao wapelelezi, Rahabu alikuwa amewaficha kwenye dari na akawafunika. Hata wakaambia kwamba ndio wameingia hapa wapelelezi na wametoka, endeni upesi kabla hawajafika mto. Wale watu wenye kuwaua walipotoroka, Rahab akawaambia wale watu, tafadhalini mnikumbuke mtakapokuja kuvamia mji huu wa Yeriko, mnisamehe, mniokoe. Basi akatelemsha kupitia kwa dirisha, maana milango ya mji wa Yeriko ilikuwa imefungwa, na mwanamke huyu kahaba alikuwa anaishi karibu na ukuta, akawateremsha kwa kamba. Wale wapelelezi wakamwambia hivi, funga kamba nyekundu. Utasoma katika sura ya 6 aya 22 na 23 mambo ambayo nitakusomea. Lakini alipowateremsha katika dirisha akawaambia hivi, tutakapokuja kuvamia mji huu wa Yeriko, funga kamba nyekundu katika dirisha lako hili, na watu wa nyumba yako, watu wa familia yako, uwalete wote wakae ndani ya nyumba hii. Atakayetoka na kuuawa, hatuna hatia juu ya damu hiyo. Inamaanisha nini? Rahabu huyu kahaba aliwakaribisha wageni ambao hawakuwajua. Ijapokuwa biashara yake kubwa aliyokuwa anajulikana katika mji ule ni ukahaba, tunaona ya kwamba itendo hilo la kuokoa watu wa Mungu na akafunga kamba nyekundu, ikawa jambo ambalo amesamehewa, na akachukuliwa akaenda kuingia katika taifa la Israeli, na pale pale akaolewa akawa kizazi cha Yesu Kristo, mtu ambaye hakuwa Mwisraeli. Soma pamoja nami katika kitabu cha Joshua sura yake ya 6. Wacha nikusomee aya 22 na 23. Biblia inasema hivi, naye Yosha akaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo kama mlivyomwapia. Basi wale vijana walioipeleleza wakaingia wakamtoa Rahabu na baba yake na mama yake na ndugu zake na vitu vyote walivyokuwa navyo, wakamtoa na jamaa zake wote pia, wakakwea mji nje na ya matuo ya Israeli. So mwanamke huyu akapelekwa pamoja na familia yake, akakuwa mtu wa Israeli, akaolewa pale, akawa katika kizazi cha Yesu Kristo. Lakini usisahau, hata katika masuala ya imani, unapokuja katika kitabu cha Waibrania sura ya 11, anatajwa kwamba Rahabu yule kahaba kwa imani bla bla bla. Yaani bado anajulikana mpaka New Testament kwamba ni Rahabu yule kahaba. Lakini kitu kinachonifurahisha, kando na kwamba alikuwa ni Rahabu kahaba, aliingizwa katika kizazi cha Yesu Kristo. Haijalishi watu wanakuita nini, haijalishi watu wamekuchukulia vipi, lakini unapogeuka umwamini Yesu kwa imani, unafanyika mtu wa Mungu katika kizazi cha Yesu Kristo. Wacha katika sura hiyo ya Mathayo 1 mstari wa 5, tumetajiwa pia katika kizazi cha watu 42 wa mke wa mwanamke wa tatu anaitwa Ruth. Baada ya kumjadili mwanamke ambaye anaitwa
Tamari, tumemjadili ambaye anaitwa Rahabu kahaba, tunaenda sasa mtu wa tatu. Anaitwa Ruth. Ruth huyu ninapokupatia historia ni Mmoabu. Na Mmoabu ni machukizo kabisa. Wa Moabu ni nani? Wa Moabu ni watoto waliozaliwa na binti wa kwanza wa msichana aliyelala na baba yake. Baba huyo alikuwa anaitwa Lutu. Wasichana wa Lutu walipoona ya kwamba baba yake anazeeka, wakampa pombe, wakalala naye, akazaa wa Moabu. Kwa hivyo neno la Bwana likaja ya kwamba wa Moabu hawataingia katika kusanyiko la Bwana. Utasoma hicho katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 19 aya ya 30 mpaka 38. Utagundua watoto hawa wa Moabu walipatikana katika njia ya, sitasema ni uzinzi ama usherati, ni aina ya tabia mbaya iliyopatikana kati ya baba na binti zake. Msichana huyu wa Moabu waliolewa na familia moja ya mzee ambaye alitoka katika nchi yake. Elikana huyo alitoka katika nchi yake ya Israeli akaenda Moabu pamoja na mke wake anaitwa Naomi na watoto wake wanaitwa watoto wake wawili ambao ni Kilion na Malon. Baada ya mzee kufa samahani, baada ya mzee kufa familia hiyo watoto vijana wawili wakafa, wamama waliokuwa wameolewa wa Moabu wakawa wajane. Naomi akaambia watoto wasichana wale kila mtu aende kwao, lakini Naomi huyo akamshikilia mama mkwe akamwambia kwamba popote utakapoenda nitaenda, watu wako watakuwa watu wangu. Wakaamua wataishi pale pale pamoja na mama huyo. Kwa hivyo Naomi aliporudi kwao akarudi na Mmoabu Ruth. Ruth huyo Mmoabu ambaye hawakuwa anatakikana waingie katika kusanyiko la Mungu akakubalika kuwa kusanyiko la watakatifu wa Mungu, na zaidi ya hayo akazaa uzao wa Yesu Kristo. Na kupeleka moja moja Mathayo 1 mstari wa 6. Bado tunaongea juu ya ukoo wa Yesu Kristo. Ukoo za watu 42, wanawake wakawa wametajwa watano. Sasa hivi nimekutajia watatu. Nimekutajia Tamari ambaye alilala na baba yake. Nikakutajia juu ya mke wa pili anaitwa Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba, ambaye amezaliwa uzao wa Yesu Kristo. Nikakutajia watatu. Ruth, Moabu, ambaye hangestahili kuingia katika kizazi cha Mungu. Na kutajia sasa mwanamke wa nne. Yese akamzaa Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Unasikia hiyo? Yani anamzaa mtoto anayekuwa uzao wa Yesu Kristo kupitia kwa mtu ambaye sio ukoo wa mke, si mke wake. Si mke wake halali. Je, mke wa Uria huyu ambaye jina lake anaitwa Bathsheba, kisa chake ni kipi? Unaposoma katika kitabu cha Samueli wa pili. Sitakusomea pale, utaenda kujisomea. Samueli wa pili, sura yake ya 11. Unapoanza katika sura ya 11, aya ya 2 mpaka 5, unapata Daudi badala ya kwenda vitani, anazurura katika dari, anapata mwanamke mmoja pale katika seven quarters za majeshi. Anapata anaoga. Maana alikuwa juu ya dari, anachungulia mwanamke anaoga, akatuma watu waende mlete, akazini na yeye na akachukua mimba. Ijapokuwa alijaribu kuficha mimba hiyo, kujaribu kuleta mume wake. Kwa hivyo Daudi naye akazini na mke huyu wa Uria, na alipozini na yeye uzinzi huo akapata mtoto. Baadaye akamwoa mwanamke huyu. Ijapokuwa alikuwa ni mtu wa mwenyewe, lakini baada ya kumuingiza katika imani mwana akawa ni uzao, ni mwanamke aliyepatikana nje ya ndoa, mke ambaye alikuwa ni mtu wa mwingine. Twende moja kwa moja hata mwanamke mwisho ambaye ni mwanamke anayetajwa katika sura Mathayo sura ya kwanza aya yake ya 16. Mwanamke huyu ametajwa hivi: Yakobo akamzaa Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kwa hivyo mwanamke huyu bado ameposwa, lakini amekuwa katika uzao wa Yesu Kristo. Tunayosema ni hivi: haijalishi umepitia kiasi gani, lakini nataka kukuhakikishia kwamba ijapokuwa historia yako ni mbaya, unapokuwa unakuwa mtu wa Yesu Kristo, ndugu yangu,
Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, wanawake hao watano ambao wametajwa kama mama ambao hawastahili, lakini wanapokuja kwa Yesu Kristo wanakuwa ni watu wa maana. Haijalishi watu wamesema nini juu, haijalishi wewe ni mtu ambao umetupwa, umekuwa rejected wa aina gani, Yesu bado anakupenda na Yesu ako tayari kukufanya mtu wake siku hii ya leo. Mkubali Yesu, mkubali katika maisha yako na maisha yako yatabadilika nawe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya umetufanya tujue ya kwamba sisi ni watu wa maana. Bariki na Kristo tumeomba na kuamini. Amen.